Tulikuwa tunaelekea hii side ya Salga kutoka Nakuru, ambapo kuna hii train na aina ya Mercedes Benz ilikuwa inatoka side ya juu itatoka kutoka Salga ikipiga Nakuru. So kuna venye imelose control kutoka hiyo lane yake ya mwisho ya kuteremka hadi ikakuja ikagonga, kuna Harrier personal, gari personal alina Harrier ambayo imeigonga ikagonga na Nissan nyingine kwa hapa hivi mpya ambayo ilikuwa inasafirisha kuendea mwenye, alafu hadi ikagonga sisi kwa na hii yenye imeanguka hapa Hino, Hino 300, Hino 500 ikagonga alafu ikatuangusha hapa hivi. Mimi na driver yangu, mimi nilikuwa nimesaidia side ya Makanga, so mimi na driver wangu hatujaumia sana, tuko salama. Na wale wengine? Lakini sasa mwenye alikuwa kwa hiyo Harrier mwenye umeumia vibaya sana, ameweza kuumia kiasi, na kuna mwingine tena mwenye alikuwa kwa Nissan ameumia kiasi na wameweza kupeleka hospitali.